Jomo Kenyatta, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya, alizaliwa kando ya mto wa maji unaojulikana kama Tiririka katika kijiji cha Ngendu, eneo la Mlima Kenya. Baba yake Kenyatta alikuwa mzee aliyefuga mbuzi na kondoo wengi na alijulikana kama Moigai. Mzee Moigai alikuwa na wake wengi na kila mke alikuwa na nyumba yake kivyake sawa na mila za Wakikuyu. Mama yake Kenyatta alikuwa mwanamke kwa jina la Wamboi. Tarehe haswa alipozaliwa Jomo Kenyatta haijulikani, kwani Wakikuyu hawakuwa wameanza kuweka rekodi au kuzalia hospitalini wakati huo. Wanahistoria waliochunguza historia yake wanapendekeza Kenyatta alizaliwa wakati wa mwaka wa 1890 na 1897, wakati ambao wazungu wa koloni walikuwa wameanza kufika Ukikuyuni wakieneza elimu na dini yao. Kenyatta alipewa jina la Kamau, jina ambalo alikuja kubadilisha baadaye alipoenda ugaibuni. Baba yake Moigai, ambaye alimfundisha ufugaji na desturi zingine za kiume, aliugua na kuaga dunia ghafla wakati Kenyatta akiwa bado mvulana wa chini ya miaka 10. Baada ya kifo cha mzee Moigai, wazee wa kijiji walimchukua Kenyatta na mama yake Wamboi na kuwapeleka kwa mjomba wake Ngengi, ambaye alimuoa Wamboi sawa na desturi za jamii. Basi Kenyatta akapata baba mwingine na akachukua jina la mjomba wake huyo, akajiita Kamau wa Ngengi. Muda mfupi tu baada ya mzee Moigai kufa, Wamboi alizaa mtoto wa pili wa kiume ambaye alimpa jina Kongo. Mwanawe wa tatu alizaliwa wakati ameolewa na kuwa mke wake Ngengi na akampa jina la Moigai. Ilifikia mahali mzee Ngengi akaanza kuwa mbaya kwa Kenyatta na ndugu zake wawili, licha ya kuwa wawili wao walikuwa watoto wa marehemu ndugu yake mkubwa. Huenda hii ilitokana na kuwa Ngengi alikuwa na wake na watoto wengine, na jukumu la kumlea mke wa marehemu kakake na watoto wake likaanza kumlemea. Ukatili wa mjomba Ngengi ulipozidi, Wamboi mama yake Kenyatta aliamuka siku moja asubuhi ya mafunguli ya ng'ombe na akamchukua kitinda mimba Moigai akiwa bado ni mtoto mchanga, na akatorokea kaskazini kuishi na wazazi wake. Wamboi aliaga dunia akiwa huko huko kwa wazazi wake na kuacha mtoto mchanga Moigai. Kenyatta alipopata habari ya kifo cha mamake, alifunga safari hadi kaskazini na kumchukua ndugu yake mdogo Moigai aje kumlea. Pamoja na ndugu zake walienda kuishi na babu yao Kongo wa Magana, ambaye alikuwa daktari wa kienyeji. Kenyatta alikuwa kijana mwerevu na mpekuzi, kitu ambacho kilimpa tamaa ya masomo pale wazungu walipoanzisha shule ya Church of Scotland Mission huko Thogota. Ijapokuwa rekodi za wazungu zinadai kuwa Kenyatta alipokelewa vizuri katika shule hiyo, ukweli wa mambo ulikuwa tofauti kidogo. Wakati kama Ngengi, kama Kenyatta alivyojulikana siku hizo, alipofika katika shule hiyo alitaka kujiunga, lakini shule hiyo ilikuwa inajihusisha tu na kuwafundisha watoto wa kizungu waliozaliwa Afrika masomo ya juu, kwani wana missionari hao waliamini wa Afrika hawakuwa na akili tosha za kuelewa elimu ya Kiingereza. Licha ubaguzi huo wa rangi, kama Ngengi hakuvunjika moyo na kurudi kufanya miti shamba na babu yake, bali alisisitiza hadi wakampa nafasi kujiunga na shule hiyo. Baadhi ya masomo yalimlemea, lakini ilipofika mwaka wa 1912 alijitolea kujifunza useremala kutoka kwa fundi wa shule hiyo. Kenyatta alijifunza kusoma na kuandika kupitia mafunzo ya Biblia, na hatimaye ndugu yake Kongo pia alijiunga naye katika shule hiyo ya Thogota Mission. Jinsi alivyozidi kukaa kati ya wanamishonari hao wazungu, ndivyo alivyozidi kuchukizwa na jinsi wazungu hao walibagua Waafrika na kuwadhalilisha. Kenyatta alipoanza masomo ya ukatekisti kuwa Mkristo mwakani 1912, aliishia kuambiwa achague jina lipya la Kiingereza kubatizwa, na akachagua majina John na Peter, lakini wanamishonari wakasisitiza achague jina moja. Basi akachagua Johnstone, ambapo neno stone lilikuwa jina lingine la Petro, mtume aliyekuwa mwamba wa kanisa, na Kenyatta akabatizwa mwezi Agosti mwaka wa 1914. Licha ya kuwa kati ya Wakikuyu wachache sana ndio waliojua kusoma na kuandika wakati huo, Kenyatta alibakia kupenda na kuziheshimu mila za jamii yake.
Basi ilipofika msimu wa kutahiri mwaka 1913, Kenyatta aliondoka shuleni Thogota na kuenda kutahiri kwa desturi za Gikuyu na Mombi. Hili halikuwapendeza wanamishonari hata kidogo. Baada ya kuhitimu masomo ya useremala na kubatizwa, Kenyatta aliomba kusomea ujenzi wa mawe hapo hapo Thogota, lakini wanamishonari wakakataa kumruhusu. Alirudi tena kuomba barua ya mapendekezo ili apate ajira, lakini hakupewa kwani alikuwa amezozana na baadhi ya wanamishonari katika shule hiyo. Wakati huo alikuwa tayari ameondoka kwenye majengo ya shule ya mishonari na kuishi na wenzake nje ya shule. Basi Kenyatta aliamua kufunga safari kutafuta kazi na akafululiza moja kwa moja hadi mjini Thika, ambapo alipata ajira yake ya kwanza katika kampuni ya mzungu kwa jina la John Cook. John Cook alikuwa na duka la uhandisi au engineering, na Kenyatta alipewa kazi ya kuendea mishahara ya wafanyikazi kutoka benki moja iliyokuwa jijini Nairobi, takriban kilomita 40 kutoka Thika. Ijapokuwa kazi hiyo ilikuwa ya mshahara uliotosheleza mahitaji yake, muda mfupi baada ya kuianza kazi hiyo, Kenyatta aliugua vibaya na akalazimika kuiacha. Alihamia kwa nyumba ya rafiki yake mmoja huko Tumutumu, ambapo alikaa mpaka akapona kabisa. 1914 ndio mwaka ambao vita vya kwanza vya dunia vilianza, na Waingereza walianza kuwachukua Waafrika wengi kupigana katika vita hivyo kwa niaba ya mfalme. Kati ya waliochukuliwa kwenda kupigana katika vita vya Uingereza ni Kongo, ndugu yake Kenyatta aliyesoma naye katika shule ya wanamishonari huko Thogota. Kongo alipoenda vitani hakurudi tena, na familia yake haikuwahi kumsikia wala kumuona tena. Kenyatta alikataa kujiunga na vikosi vya Uingereza kupigania mzungu. Badala yake alihama Thika na kukimbilia umasaini kwa shangazi yake mmoja aliyeolewa na chifu mmoja wa Kimasai huko. Wamasai walikataa kupigana katika vita hivyo pia, na Kenyatta alianza kuishi kwa kuiga mila za Kimasai. Jina lake Kenyatta lilitokea hapa kwani alianza kuvaa mshipi wenye shanga za Kimasai uliojulikana kwa Kikuyu kama Kenyatta. Jina Kenyatta lilishia kuwa jina lake kugeuka kuwa Kenyatta, na wengi wakamjua kwa jina hilo. Ilikuwa 1917, mwaka mmoja tu kabla ya vita vya kwanza vya dunia kuisha, wakati Kenyatta alipoamua kutoka mafichoni na kuhamia mjini Narok. Huko Narok alifanya biashara ya kusafirisha mifugo hadi jijini Nairobi kwa muda. Baada ya muda mfupi akahamia kabisa Nairobi, ambapo alipata kazi ya kuuza katika duka moja. Aliishia kupata kibarua cha kusaidia chifu wa eneo la Dagoretti wakati huo, kwani alikuwa kati ya Waafrika wachache waliojua kusoma na kuandika Kiingereza. Mwaka huo alikutana na mkewe wa kwanza Grace Wahu, ambaye alikuwa mwanafunzi katika shule ya wanamishonari ya Kabete. Kenyatta na Wahu wakapendana, na mnamo tarehe 20 Oktoba mwaka wa 1920 Grace akazaa mwanao wa kwanza Peter Mohio. Grace alikuwa nyumbani kwa Mzee Ngengi, mjomba wake Kenyatta, kwani walioana kimila za Wakikuyu, huku Kenyatta akifanya kazi Nairobi Dagoretti. Hatimaye Mzee Ngengi alimfurusha na akaenda kuishi na mumewe Dagoretti. Ilifikia muda kanisa la wanamishonari alilohudhuria Kenyatta likampiga marufuku kupokea sakramenti takatifu, kwani alikuwa amegeukia ulevi na kuoa Grace bila kumuoa kwa harusi ya Kikristo. Mambo yalianza kumwendea vyema Kenyatta pale alipoajiriwa tena na mzungu John Cook kama mtaalamu wa kusoma mita za maji Nairobi, kwani wakati huu Cook alikuwa ameteuliwa superintendent wa maji Nairobi nzima. Alilipwa pauni 250, ambazo zilikuwa pesa nyingi kumlipa Mwafrika siku hizo. Mshahara huo ulimpa Kenyatta hadhi mpya kati ya marafiki zake, na hapo akaanza kuingilia siasa na uongozi. Kufikia hapa alikuwa amehama Dagoretti kuishi Kilimani, licha ya kuwa alijenga nyumba yake huko Dagoretti. Nyumba yake ya Dagoretti iligeuzwa duka la bidhaa lililoitwa Kenyatta Stores. Wakikuyu walianza kupinga ukoloni kuanzia 1919 kupitia chama kilichoitwa Kikuyu Central Association, KCA. KCA ilipinga sheria ya kipande iliyolazimisha Waafrika kutembea na kibango cha kuwatambulisha
ambacho alivaa shingoni. Kibango hicho kiliitwa kipande. Zaidi KCA iliongoza wa Afrika hasoba Kikuyu wa mlimani kupinga marufuku iliyowakataza kupanda kahawa katika mashamba yao. Waliongozwa na Wakikuyu majasiri kama Harith Uku na James Botha. Mwanzo Kenyatta hakuhusika kabisa na siasa za KCA kwani tayari alikuwa mwajiriwa wa serikali mwenye mke na mtoto mchanga. Kenyatta alijiunga na siasa za KCA mwaka wa 1926 baada ya rafiki yake James Botha kuhamia Uganda. KCA ilimtaka Botha aende Uingereza kupeleka maslahi ya chama hicho mbele ya bunge la Uingereza, lakini Botha akapendekeza Kenyatta ambaye alikuwa na usanifu wa kuzungumza Kiingereza. Basi Kenyatta akateuliwa kuwa katibu wa Kikuyu Central Association na kuacha kazi yake ya kusoma mita za maji. Shughuli ya kutafuta pesa asafiri Uingereza ikaanza. Alianza kuzunguka kote mlima Kenya akiwataka wanajamii wa Kikuyu, Meru na Embu wajiunge na KCA kupinga ukoloni na kunyang'anywa mashamba. Ilipofikia 1928, Kenyatta aliongoza KCA kupinga mapendekezo ya kuchukua shamba zote za Wakikuyu na kuwapa wabeberu, hatua ambayo ilitekelezwa licha ya pingamizi ya KCA. Mwanawe wa pili Margaret Wambui alizaliwa mwaka huo huo. Mwaka uliofuata wa 1929, KCA ilimaliza kuchanga pesa na kumtuma Kenyatta London kuwasilisha maslahi yao. Aliyekuwa gavana wa kikoloni wakati huo aliandika barua akitaka Kenyatta asipokelewe wala kusikilizwa na serikali ya Uingereza pindi anapofika London. Huko London, Kenyatta alijihusisha na wanafunzi weusi waliotokea magharibi mwa Afrika ambao walimpa makao alipofika. Kisha aliishia kuishi na mwanamke mmoja anayesemekana kuwa malaya. Hili pamoja na tabia yake ya kulewa chakari vilimletea Kenyatta matatizo na mwenye nyumba aliyepanga, na hata kumpelekea yeye kufurushwa alikopanga mara kwa mara. Kenyatta aliendelea kujenga uhusiano na watu muhimu aswa waliounga mkono vita vya Waafrika dhidi ya mkoloni. Wengi aliojihusisha nao walikuwa wanakomunisti, na hili lilichangia yeye kutoka London na kuenda Moscow, Russia kwa miezi mitatu. Kufikia Januari 1930, mmoja wa maafisa wa serikali ya Uingereza kwa jina la Drummond Shields alifanya mkutano na Kenyatta kumuuliza na kumuonya kuhusu uhusiano wake na wanakomunisti ambao Uingereza iliwachukia. Kenyatta akakana kuhusiana na wanakomunisti akisema yeye ijapokuwa aliandika maoni yake aliandika katika gazeti ambalo hakujua lilikuwa na mahusiano ya kikomunisti. Bwana huyo basi akamshauri Kenyatta arejee nyumbani Kenya kuwasaidia Wakikuyu kutetea maslahi dhidi ya mkoloni. Kenyatta alikuwa ametumia pesa zote alizopewa na KCA kuja London, na basi shirika la Anti-Slavery Society likachanga pesa aweze kurudi Afrika. Kenyatta aliwasili bandarini Mombasa tarehe 30 Septemba mwaka wa 1930. Wakati huo umaarufu wake kama mtetezi wa Mwafrika ulikuwa umeongezeka maradufu. Kati ya November 1930 na May 1931, Kenyatta alifanya mikutano mingi kama katibu wa Kikuyu Central Association KCA na kujenga umaarufu kama kiongozi msomi wa shirika hilo. Mnamo mwezi Mei 1931, Kenyatta alifunga safari kurudi Uingereza kupeleka tena tetesi za KCA katika bunge la mkoloni. Wakati huo alikaa barani Europa kwa miaka 15 mfululizo. Katika kipindi hicho alitoka London na kuhudhuria masomo zaidi katika chuo kikuu cha Communist University mjini Moscow huko Urusi. Aliporudi London aliendelea kuchapisha maandishi ya kutetea Waafrika na hata kudai uhuru wa Kenya wa kujiongoza. Baadhi ya matamshi na maandishi yake dhidi ya ukoloni hayangekubalika hapa nchini Kenya licha ya kuwa aliyaandika na kuyasema akiwa Uingereza. Kadri alivyokaa Europa na kuchapisha jumbe zake magazetini, ndivyo wengi hapa nyumbani walivyozidi kumuona kama shujaa wao. Kenyatta alizidi kuongeza masomo yake kwa kila nafasi aliyopata kati ya 1931 na 1940, huku akiongeza marafiki zaidi waliopigania uhuru wa Mwafrika barani Europa. Mwaka wa 1938, Kenyatta alichapisha kitabu chake cha kwanza, Facing Mount Kenya, kitabu ambacho kilileta taswira ya mila za Wakikuyu na kuzitetea dhidi ya zile za mkoloni. Katika kitabu hicho, Kenyatta anasisitiza kuwa itikadi za jamii ya Wakikuyu zilikuwa na utaratibu mwema
zaidi ambao mila za kizungu hazikuwa nao. Mwakani 1939, wakati Uingereza iliingia rasmi vita vya pili vya dunia, Kenyatta alihamia katika kijiji kimoja katika wilaya Sussex. Huko aligeuka mkulima mdogo na kuwa mwenyeji katika baa la kijiji hicho ambako alijulikana kwa jina la Jumbo. Mwaka wa 1942 alioa mwanamke kwa jina la Edna Clark na pamoja wakazaa mtoto wa kiume waliyempa jina la Peter Magana. Wakati wote huo Kenyatta alifanya juhudi zote ili asilazimishwe kujiunga na jeshi la Uingereza kupigana katika vita vya dunia. Majasusi wa serikali ya Uingereza waliendelea kumtupia jicho na kumchunguza Kenyatta na wakabaini kuwa hakuhusika na siasa zozote kati ya 1939 na 1944 kwa uoga wa kulazimishwa kupigana katika World War II. Wakati akijificha Uingereza, shirika la KCA likapigwa marufuku nchini Kenya mwaka wa 1940. Aliporejea Kenya mwaka wa 1946 baada ya vita, Kenyatta alimwacha nyuma mkewe wa kizungu Edna ambaye alikuwa na mimba yake ya pili wakati huo. Alihofia mateso kwani sheria za Kenya zilikataa Mwafrika kumuoa mzungu wakati huo. Alipowasili, alipokelewa na mkewe wa kwanza na wanao Grace Wahu katika bandari ya Mombasa. Kenyatta hakupinga wakoloni aliporudi, bali alikutana na gavana wa Kenya Philip Mitchell ambaye alimpa kazi katika bodi ya mashamba ya Waafrika mwaka 1947 na akafanya kazi hiyo kwa miaka miwili. Kenyatta alijenga nyumba na kuhamia Gatundu ambapo aliishi na familia yake katika shamba la ekari 32. Wakati Mbiu Koinange alihamia Uingereza, alimwachia Kenyatta usimamizi wa shule lake la Koinange Teachers Training College. Basi Kenyatta akawa mwalimu mkuu. Kwa muda mfupi, Kenyatta alimuoa dada yake Mbiu Koinange na pamoja wakazaa mtoto, ijapokuwa mtoto huyo alifariki dunia. Kenyatta aliishia kuoa tena msichana aliyeitwa Ngina, ambaye alikuwa mwanafunzi wa Kenyatta katika chuo cha Koinange Teachers College. Miaka michache baada ya Kenyatta kurudi Kenya, alijiunga na chama kipya cha uhuru cha Kenya Africa Union, KAU, na akafaulu kuchaguliwa kama mbunge wa Kiafrika. Kufikia 1952, Kenyatta alikuwa kiongozi maarufu zaidi nchini, kwani alifaulu kujihusisha na viongozi wa kabila zingine chini ya mwavuli wa KAU. Licha ya kuwa Kenyatta alitetea uhuru wa Mwafrika, alipinga mbinu za kundi la Maumau, vijana wa Kikuyu, Embu na Meru, walioongozwa na Dedan Kimathi kupigana na mkoloni. Mara nyingi, Kenyatta alipinga hadharani mauaji ya wazungu na machifu wa kikoloni yaliyoendeshwa na jeshi la Maumau. Licha ya hayo, Wakikuyu wengi waliokubali Maumau na shughuli zao bado walimkubali na kumpenda Kenyatta kama kiongozi. Hili lilichanganya wakoloni ambao walimkamata Kenyatta kama kiongozi wa Maumau mwaka wa 1952 pamoja na wengine watano waliokuwa viongozi wa KAU. Wapo wanaoamini kuwa wakoloni walijua Kenyatta hakuwa na uhusiano na Maumau, lakini walipinga kampeni zake za kupata uhuru. Waliokamatwa walijulikana kama Kapenguria 6 na walifungwa jela kuanzia 1952 hadi ilipofika mwaka wa 1961. Huko jela Kenyatta alionekana kama msaliti na wenzake wa Kapenguria, kwani alijihusisha na Waroyo Hitote, mwana Maumau msaliti aliyekamatwa na kumsaliti Dedan Kimathi mwaka wa 1954. Alipoachiliwa kutoka jela, Kenyatta alikuwa shujaa mkubwa wa kitaifa. Alipoachiliwa 1961, alikuwa amechaguliwa na chama cha kitaifa cha KANU kuwa rais wake na kuongoza Kenya baada ya uhuru, licha ya kuwa chama hicho kiliundwa wakati akiwa jela. Ilipobainika kuwa yeye ndiye angekuwa waziri mkuu baada ya serikali ya kikoloni kuondoka 1963, wengi walitarajia kuwa Kenyatta angechukua ardhi na mashamba makubwa waliojinyakulia wazungu mabeberu na kuyagawa upya kwa Waafrika, hasa wa Kikuyu waliofurushwa awali. Hata hivyo, punde tu walipochukua usukani, Kenyatta alitangaza kuwa wazungu makabaila walioshikilia maelfu ya maekari ya ardhi wangeruhusiwa kuuza ardhi zao kwa hiari zao. Mpango huo uliitwa willing buyer willing seller na ulifaa kugawanya ekari milioni moja za mashamba nchini Kenya, na Kenyatta na viongozi wengine wakaishia kufaidi zaidi kutoka kwa ardhi hizo. Alipoteuliwa kuwa rais rasmi 1964, Jomo Kenyatta alipendelea mfumo wa capitalism uliowapa wenye utajiri nguvu na uwezo wa kuzidisha utajiri wao, huku maskini wakiendelea kuwa maskini zaidi. Uingereza na Marekani na makampuni mengine ya kibepari yalimpenda Kenyatta kwa hilo, kwani biashara zao za kikoloni ziliendelea kunoga hapa Kenya hata baada ya Kenyatta kuchukua usukani na mzungu kuondoka. Wengi waliopinga ubepari huo, ikiwemo Jaramogi Oginga Odinga na Muhindi Pioga Mapinto,
walikosana na Kenyatta na wengine hata kuuawa. Kenyatta aliongoza Kenya hadi mwaka wa 1978 pale alipoaga dunia, na uchumi wa Kenya huru ukanawiri kiasi kikubwa chini yake, licha ya kuwa walioshikilia utajiri huo walikuwa watu wachache zaidi.